kulipa shule za kata kama hatuna maabara. Na mtakumbuka ndugu zangu wasanii kwamba sisi katika manispaa ya Dodoma tunashika mkia katika ujenzi wa maabara. Sasa kushika mkia manispaa ya Dodoma ambayo kuna waelewa wengi na wenye uwezo wengi si sahihi. Mkwasa amesema kuwa kiwango hicho kidogo cha ujenzi wa maabara umechangiwa na siasa potofu, ambapo baadhi ya wanasiasa wamekuwa kipita na kuwapotosha wananchi kuwa kazi ya ujenzi wa maabara ni ya serikali pekee. Wakizungumzia jinsi wanavyotazama shughuli hiyo ya uhamasishaji, baadhi ya wasanii wanasema kuwa wanaona fahari kujumuishwa na serikali katika shughuli za kuhamasisha maendeleo mkoani kwao. Kwa utamaduni wetu sisi wa Tanzania ni tunaishi kwa amani na upendo. Kwa hiyo tunapochaguliwa sisi sasa hivi kushika katika jambo hili, pia wengine muda wao utafika pia na wao watashirikishwa katika jambo kama hili. Waje shirikishwe, unaweza kwa namna moja ama nyingine ukashiriki mwenyewe. Maabara ni kitu ambacho kila mtu anaweza kutumia. Kwa hiyo sisi kama wasanii tumejitolea katika upande wa burudani, na mtu yote ambapo anaweza kuchangia katika nafasi yake, basi wote tuweze kusogea na tuweze kufanya kitu kimoja. Wanafunzi na shule, madarasa na maabara, itika wito, timiza malengo, hamasisha, changia kwa moja na upendo. Tusichoke, tujenge majengo ya robora, soma tope. Kiongozi amejitoa pia, na sisi tufate maabara ilobola, itofanye elimu somo. Damu yako Tanzania.